Mtazaji ya sala. Tunajua. Mtuali. Huko. Huko nyuma nyenyewe hamna ukondai vizuri. Ufute kitu kidogo. Kama hivi yani. Labda hii. Kama hivi. Kweli. Kweli. Tunajua. Koshi ngapi? Hapa bei ufishirini ila ukiongeza sio mbaya, sio jua. Kwa ni kuongeza kama 10 itakuwaje? Unategemea. Unategemea. Hata kuongeza 20 sio mbaya, sio jua. Kweli? Basi nita kuongeza 10. Taratibu bwana. Nakuongeza kama unauza 10 bwana. Kuangalia vizuri. Kazi nzuri, umependeza. Umependeza ndio unajiona. Eh, hebu angalia vizuri kwanza. Umependeza kweli. Kwa 10 ni kuongeza ndo. Kuongeza kidogo bwana. 10 kweli. Kuni kuongeza 10 na mengine, mbona sielewi. Ukiongeza zaidi hapo itakufikiria. Kweli. Kweli sure. Yes. Sasa nitaongeza 10. Nitaongeza 10 ila. Ongeza zaidi hapo bwana. Unataka vitu vingine alafu unaongeza 10? Ah, hebu kuwa serious bwana. Sema nataka shilingi ngapi? Ukiongeza 30. So. Kwa nini ongeza 30? Okay, kwa. Nitaongeza. Da, kwa umenipendezesha. Mambo mengine unaweza au kunyoa sana tu hakuna kinachonishinda. Unaweza kweli? Sana. Kweli unaweza. Sasa kwa jione. Nataka nikajione sasa hivi. Nimekuja. Hapa sina kesi. Wewe tena. Kama kuna wakala kabidi katoe wewe. Wewe ndio unachania. Nini? Mbona hujasema tangu mwanzo? Niliokuwa nao sipi ni kuanisha. Naona unacheza na mimi. Niliokuwa nao. Ah? Hii 1000. Hii 1000 ni ya kazi gani? Ndio niliokuwa nao huyo. Wewe tena usiniletee wada wazi. Umeelewa wewe? Mimi sijaja mjini hapa. Nenda kutoa hela. Wewe. Nakuletea na toa hela. Nakwambiaje hapa leo utoki. Utatoa pesa utoe. Utatoa hiyo pesa utoe na kuuliza. Kwani nimesema sikupi? Sikiliza nikwambie. Wewe kama unajifunza uhuni mimi nishaufanya kitambo sana mpaka nafika kukaa saluni hapa. Nishafanya sana kwa uhuni unafanya wewe. Sikia basi sio simkwambie. Kitaratibu kabisa. Nenda kutoa afu na kuletea. Usiseme bali ya kwenda kutoa. Au mkuu kwa mkuu. Unachekelea tu pale wakati nakupa eh? Lakini basi umekubaliana na kile kwamba tumekubali tulikubaliana utaenda kutoa hela kwa wakala. Okay, poa basi nimejisahau. Basi niache. Wewe. Nenda kutoa. Utoki hapa pesa yangu utatoa. Pesa utatoa. Kama uwezo wako kuachezea hao sio mimi. Ushanifahamu? Unatoa pesa utoi? Natoa. Ila si pesa ni mimi basi nikachukua na sio hela. Kwa wakala kwenda kutoa kweli. Wewe uli unataka kufanya mimi sio fanya kitambo sana. Toa pesa yangu sasa hivi. Usiniambie wewe mjinga. Eti unajichekesha tu. He. Fie uko kwa ajili kwa mshauri kwa mshauri uko na mimi toi eh. Sasa pesa yangu utatoa sasa hivi. Usiniletee uhuni kabisa. Sasa hapa sina haya. Achukua basi kama achukua. Inuka. Mwanaume msima pesa una. Mtendo wangu mdondoka. Mia tano leo kitu gani? Mia tano leo pesa.